Wow. Habari yako? Na, sambamba. Atu. Aisee, poa vipi? Kwema. Nimefurahije kukuona. Nimefurahi pia. Kuna wewe pia? Yeah. Kama mimi? Yeah. Au unifikie mimi bwana. Aisee. Sura yako inaonyesha furaha. Eh. Au kama moyo ni hivyo hivyo. Na umesababisha na mimi nione furaha. Niambie Atu, karibu. Shika na wewe. Kiasi gani? Hata 10,000 tutashukuru. 10,000? Yeah. Ah, huu uwanja wa pesa. 10,000 mbona ina ndogo sana? Da, au kuna jambo lingine lolote? Yeah. Ni mgan tena. Hivi nataka na kampuni ni mjane kanilipo pia na watoto wangu. Mjane? Yeah. Kuna watoto? Kwani? Usilipo. Ulikuwa unaelekea nyumbani au ulikuwa unaelekea sehemu gani? Nyumbani. Nyumbani? Yeah. Oh, labda nitaka nikutafutie change kabisa maana usafiri wewe unasumbua change. Okay, sawa. Ah, okay, nashukuru. Okay, nashukuru. Ah, okay. Hapo jambo lingine. Unashabikia Simba au Yanga? Simba? Ah, kweli. Kashabikia game ya Simba, afu nitakuja kukuta huko kwenye game ya Simba. Au unasemaje mama? Nishakuwa wewe tele. Ah, waje ujinga Simba. Itakuwa jambo gumu kidogo. Yaani nikulee wewe, ile na watoto wako. Yako ni jambo lisilowezekana. Ni bora niendelee na shughuli.